watasema kwamba ni bangi, wengi watasema kwamba ni mechizi, wengi pia watasema kwamba ni miadarati nimetumia. Lakini mtazamaji, amini usiamini, ongezeko la ugonjwa wa ukimwi limekuwa tisho katika chuo kikuu. Kwa mfano mwanadada aliyeketi kwamba ana ugonjwa wa ukimwi, ningeweza kukuambia ugonjwa wa ukimwi vipi? Pia umesikia amesema kwamba alipata ugonjwa wa ukimwi kupitia pochi la biashara. Na pia ukimtazama huyu mwanadada designer ambaye amekonda, akwambia vizuri sana kwamba huu ni ukimwi umemwadhiri. Jesus!